Hatua ya mamlaka ya udhibiti wa bei ya mafuta nchini EPRA kuongeza bei ya petroli, dizeli na mafuta taa imeibua hisia kali kutoka kwa wakazi wa magharibi mwa Kenya wanaosema kwamba itachangia ongezeko la gharama ya maisha. Na tulizungumza na mhudumu wa mtambo wa kusaga mahindi anayeungama kwamba ongezeko hili limemlazimu kuongeza tozo la kusaga unga. Hebu tazama. Tumsikize. Hii tingatinga jana tulikuwa tunasaga 10 bob. But level mafuta imebadilika, tumeongeza imekuwa 15. Hii si peke yake, kuna zingine ziko nje. But kwa siku unachukuanga tunanua karibu lita karibu 20 kwa siku. Sasa vile mafuta imebadilika hivi, tumeamua pia kubadilisha bei. Watu bado hawajua vizuri, lakini vile naona watajua tu battery watakuja. Leo nimekuja kushaga, huwa tunashaga na 10 bob. Nimepata bei imepanda, imekuwa 20 bob. Sasa tunashindwa hii Kenya yetu, tunaelekea wapi? Na kusiaga tulikuwa tunasiaga shilingi 10, sasa hii ni shilingi 15. Mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Sasa sijui tunaweza kufanya aje ndio maisha irudi chini. Wakati nimekuja kushiaga nikaambiwa bei imepanda, nimeuliza nikaambiwa mafuta ndio imepanda. Sasa sisi kama Wakenya wa chini tutaumia. Tunaomba serikali irekebisha hapo mahali sababu kuna vile itaumiza watu wa chini. Hata unga hapo kusiaga umeongeza bei. Sasa kusiaga gorogoro moja ni shilingi 20. Sasa sisi watu wa chini tunahangaika sana. Tunahangaika sana, hakuna vile tunaweza kufanya. Unakaa hapa, hakuna vile tunaweza kufanya, hakuna mafuta, hakuna kila kitu. Tunahangaika sana sisi watu wa Kakamega.